Hivi asubuhi ishaingia, kumekucha eti? Bado ni usiku. Saa ngapi sasa hivi mke wangu? Saa ya kuamka amka. Mbona umependeza sana mke wangu? Unaenda wapi? Narudi kazini. Hospitalini? Baharini. Sulinunulia boti. Siku hizi navua samaki. Mume wangu, hivi naona zisikia zikelele kwa jirani. Si kuna nini tu. Nimeanza kusikia muda mrefu kweli mimi zinanikela. Kuna nini kinachoendelea huko lakini? Kuna birthday mke wangu. Kuna birthday ya nani? Kuna birthday ya Tuyu. Tuyu ni nani? Hata mimi simjui, ila nasikia tu akiimba happy birthday to you.